Mamaraki. Jambo. Asante napika asante. Unaleta mtoto wangu. Oma asante sana. Mungu akubariki. Ninasema ni asante kwa mamaraki kunisaidia kutoka sauti kufika hapa kwetu Kenya. Nilifika saa za usiku. Alafu tukamkia kesho yake kufika ofisi ya Selini. Jukua ID yangu. Nikapata wafanyikazi wake wakanifosi hapo. Nieke sign, alafu wanipe ID yangu. Alafu nikaeka shine, alafu wakanipe ID yangu. Mimi sikujua kama watanitoa video call. Na hapo si Selina ananisaidia kuchukua ID yangu. Kufika huko walikuwa wananiforce niseme ati ni Cecilia amenitoa sauti. Sio Cecilia, ni mama laki. Mama laki, Mungu akubariki na wasaidizi wako. I'm not visible, it's a sign from Kisii County. Nimetoka sauti saa sita saa usiku. Nimefika ofisi kwa Cecilia. Zizilia haku ana wakuzifu ya yote. Na niye amenisaidia nikatoka sauti. Ana ukosefu wote. So ni huyu madamu alikuwa na ukosefu. Tumekosana na yeye. Cecilia ana ukosefu. Ni huyu mama laki na grupu yake ndiye alikuwa ananisaidia. Nasema ni asante kwa Mungu. Vile mimi niko hai. Na Mungu atamjalipia. Siku sote. Mungu atakubariki. Asante. Nimesema ni asante. Asante sana kwa mama laki. Kwa kutolea dada yetu. Paka nyumbani hapa. Nimesema asante mama yake kwa kutuletea dada yetu kutoka kongamu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya haya yote umefanya. Mungu akubariki na familia yako yote na wengine wale mnashirikiana na yeye. Asante, be blessed with all your family. Mungu akubariki.